Hi, this is tutorial number 15, Data Analysis with Excel course. We are SNAT Academy Training Center. We are everywhere. Let's dive in today's tutorial. Leo tunaenda kuangalia very interesting thing, na hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tunaviita introductions of data analysis kwenye Excel. Okay? So tunaanza kuisoma sasa data analysis kwenye Excel. Okay? Kitu cha kwanza tuseme tu kitu muhimu cha kufanya kwenye Excel na pia kuhusianisha na software nyingine ni how you share your data. So tutorial ya leo ni share Excel data. Learn how to share Excel data with Word document and other files. Ni namna gani taarifa zako unaweza ukazishare kupitia platform moja kwenda nyingine au sehemu moja kwenda nyingine. How can you share your data? Nyuma hapo tumejifunza how can you print the hard copies of your data na ukazi present kwa watu as hard copy. Sasa moja ya kitu muhimu pia ni kushare. Kushare manake we share the soft data, soft copies. Okay? So I will delete this. Then tumezoea kukopi na kupaste. Kwa mfano nikichukua this nikasema control C, this is my Word document. Hii nimefungua Word document, then if I say paste, itapaste hizi taarifa zangu. Okay? Yeah, imepaste kama hivyo. Simple. Okay? Yeah, hii ndo mara nyingi tumeitumia. Lakini kwenye Excel kuna nafasi ya wewe kuzilink data zako. Hata ukibadilisha kwenye Excel, kwenye Word document pia zikabadilika. I'm just gonna show you. Na select tena, nitasema control copy, then I come here na kuja nataka kuzipaste hapa. Okay? Nitakuja hapa kwenye paste na hapa, na hii kitu inaitwa paste option pia. So nikiklik hii option, kuna kitu hichi kinaitwa HTML format. If you are umewahi code, umewahi kuwa ni web developer, utajua HTML ni kitu gani. HTML ni tunasema skeleton structure programming ya inayotengeneza muundo wa website. Sasa kwenye Word pamoja na Excel inasimama kama structure hivyo, lakini inasimamia structure ya muundo wa data zako. So if you click here and you paste, then hii kitu na hii hapa juu ni tofauti. Utaangalia nini kitakachotokea. Kwa mfano hapa, badala ya hii kuti, mimi nikaandika nikasema ujamaa anakaa Njombe, for instance, nika press okay, enter. Hii data inaweza kuja kuwa updated moja kwa moja huku kwenye Word document. Na ukaona kwenye table yangu ya kwanza haijabadilika, lakini kwenye table yangu ya pili itakuja kubadilika. So nini ambacho unatakiwa kukifanya? Allow me to repeat this. So let me just delete, then let's try to copy again. Just control C to copy, then come here and go with paste, then nimesema paste special. Sasa check hii paste link, alafu tumia HTML format as usual, then if you click okay, hichi kitu hii table imekuwa pasted hapa. Sasa mfano nikibadilisha hapa, nikiandika from Iunga, maybe Iunga, nikipress enter, utakuta huku imebadilika pia kama unavyoweza kuona. Let me just delete this table, we don't need it anymore. Okay, so najaribu tena hapa, niseme labda this is from Dodoma, enter, utakuta tayari hii hapa imebadilika. Yeah, so that's how you can update. Unaweza ukaupdate taarifa zako, ukaendelea kuupdate huku pasipo kukopi tena kupaste, kama njia hii tuliyoizoea mara ya kwanza. Kingine you can do, tunaweza tukatumia option moja wapo ya kuembed Excel kwenye Word.
Or whenever we need the Excel, it can be opened direct from Word document. So kwa mfano mimi nitakopi hapa, sawa? Tasema control C to copy, alafu nitakuja kwenye Word document yangu, nitakuja kwenye option ya paste, then paste option, alafu nitasema Microsoft Excel worksheet object. Kwa hapa tuna embed Microsoft Excel worksheet ndani ya Word document. Then if I say paste link and click OK, nitatokewa na table yangu hii hapa. The first magic this can do is, mfano mimi nikibadilisha njia yetu ile ya kwanza, namna yetu ile ya kwanza, nikibadilisha hapa taarifa yangu nikasema labda Snow is Kigoma, nimebadilisha taarifa huyo ya Dickchen Aram, okay? Nikipress okay, tayari direct unaona tu hapa imetokea moja kwa moja. Ni kama option niliyokuonyesha mara ya kwanza ya HTML. Lakini what the marvelous things this can do is when nikihitaji hii taarifa moja kwa moja itafungua Excel yangu. Nikidouble click utaona moja kwa moja inaenda kwenye Excel yangu. Sasa niruhusu mimi ni close hii Excel yangu, ni save, okay? Then niruhusu nao nifungue Excel yangu. Kumbuka ile Excel nimei-close tayari. Nikidouble click hapa, ukijust double click itafanya manuva ya kufungua ile Excel ambayo tayari nilikuwa nime-embed. Utaona hapa ina load kufungua, na hii hapa ndio Excel yangu imefunguka kukuonyesha zile taarifa ambazo ulikuwa unafanya una shida nazo. Very easy and very fantastic. Yani ni nzuri sana ya kukeep the data zinabaki vile vile, kwa sababu you keep on embedding. Kama ni mtu wa kuandaa report, okay, it's good thing una embed hichi kitu moja kwa moja kwenye Word document. Kwa unaonesha bwana, hizi ni taarifa zangu, whenever you need you can double click and ika open moja kwa moja kwenye Excel, hata kama ile Excel imekuwa closed, haipo kwenye computer, haipo kwenye wakati huo, haipo kwenye computer haijaifungua, you can always open whenever you want. Okay, so kitu cha mwisho kwenye kipengele hichi cha share ni how can you share the data in different form. Na leo tutaangalia tu form tatu. Form ya kwanza ni CSV, form ya pili ni text, na form ya mwisho ni XML. Okay, so tuanze na form ya kwanza ambayo ni CSV. So kirefu cha CSV ni comma separative value, na text hii ni text files. So why text? Because kuna some of database taarifa zake zinakuja in terms of text, lakini vile vile kuna some of softwares taarifa zake zinakuja kwenye CSV, na vile vile pia kuna baadhi ya softwares zinakuja na XML. Sasa unaweza ukawa bado hujaelewa nini namaanisha. Yani upo na system fulani ambao ni maybe ni data collection system software namaanisha, au ina collect data, au inafanya data analysis, au inafanya data validation, inafanya kitu chochote kile with the data, alafu wewe unategemea kupata data kutoka kwenye hiyo system. Okay, sasa system inatoa output ambayo ni CSV files. You understand now? Na kuna baadhi of database, kuna kitu tunakiita Microsoft database. Okay, ambayo Microsoft database unaweza ukaexport data zako in terms of text, lakini pia unaweza ukaexport in terms of Microsoft database file. Kuna hiyo file ya MDB. Okay, so manake ukipata taarifa ambayo inakuwa in terms of text,
you need to know how to import it into the Excel so that you can do whatever you want with your data ambazo zimetoka kwenye database. Na kwenye softwares pia kuna baadhi ya softwares zinataka you can only import or export an XML file. So what you need to do, manake unatakiwa ujue import XML file into the Excel, lakini pia unatakiwa ujue to export XML file ili hiyo XML file ukaipeleke kwenye software. Nadhani kwa sehemu utakuwa umenifahamu nazungumzia kitu gani. So kitu cha kwanza na kueleza tu kwa ufupi how to save an Excel in a CSV file. So CSV is a comma separative value. What you need to do, unatakiwa utambue CSV ina save just one sheet. Kwa haita save hii sheet yangu ya kwanza. Kama niko hapa nikienda kwenye file, then I go with save as, alafu hapa kwenye hii nitachagua CSV hiyo hapa. If you select tatumia tu destination nyingine, I'll go with desktop, then I'll go here, nita save tu hapa, then hapa mimi nita save hivi just Adobe Course Mbeya, na save type itakuwa ni CSV, then nita save. Okay, that's namna ya kwanza. Okay, so tutajua pia how we can import into kwenye Excel kutoka kama CSV. The next thing is text. You go with file, the same, save as, utakutana na text. Okay, hii hapa tabu delimiter inaitwa tabu delimiter. You must select the location, the same, nitatumia the same location, then save. Okay, then itakuuliza pia kama unataka ile workbook tu, then okay, it's fine, kwa sababu inataka ichukue taarifa za only one worksheet. Then tuna XML file hii hapa, so I'll go with the same file, then save as. Hapa kwenye option zangu nitachagua XML spreadsheet hii hapa, XML file, then I will select the same, nitatumia tu hii location, save. Yes, then tayari nimesave zile difference taarifa katika fomu ya CSV, text pamoja na XML. Yeah. Sasa hizi ndo zile dokumenti zangu 3 tofauti ambazo nimezisave. Ya kwanza ni hapa Adobe Course Mbeya, that's a CSV. Hapa unaona kabisa type ni Microsoft Excel, comma separative value. If you click you can see ime separate in terms of comma. You can see ya kwenye preview yangu in terms only of comma. Alafu kuna hii ya pili ambayo ni text document au tumecall it tab delimiter. If you click you can see ime separate in terms of tab delimiter. Then if I go with the last one ambayo ni XML au we call which HTML document, hii ni kama structure, na mara nyingi hii tunaitumia kwenye software. Unavokuwa unaenda kuimport kwenye softwares ili taarifa zikaonekane kwenye software zako, unatakiwa usave file as an XML file. So how can this be happening, na unawezaje ukazirudisha pia kwenye Excel yako? The good thing ni kwamba Excel ina uwezo wa kufungua hiyo CSV. So I'll go with file, then I'll go with open, na mimi nita go on kwenda kufungua kwenye hile pale nilipopa save. I was in here, then nitafungua hii ya kwanza ni XML. Okay, so I'll click this one, just double click, then press okay. Okay, na italodi hapo.
mwisho itaniletea dialog box kama hii kwamba by default Excel will perform the following data conversion in this file. Remove leading 0. Do you want to permanently keep this conversion? You can convert or don't convert, but this time kwa sababu we are dealing with TSV, don't convert first. You will need first kuziona taarifa zako. Unaona, kwa taarifa zimekuja kama kawaida, lakini zilikuwa ziliseparatiwa na ile comma delimiter ambayo ni comma. Okay, so that's the first. The second thing, you can also open the text kwenye open, tunasema viewer ambayo inafungua text. So what Excel can offer you by open only CSV, but haiwezi kuopen hii text wala hii XML, lakini unaweza import XML kwenye Excel kwa kutumia hii developer option. So ukigusa developer tab, na nilikuelekeza namna ya kuallow this developer in the first tutorials ili itokee kwenye Excel yako. If you click on open, you can go and import your XML desktop. Then if I go with this, I will have this, then press import. So it import, just press OK. Exam table with existing worksheet, yes, it's okay. Then itafungua. Okay, so na ngoma hii iliyotokea hapa, hii hapa, hizi ndo zilikuwa taarifa zangu hizi hapa, you can see. Okay, so imefungua hizi taarifa zangu in a table form, lakini kwa kutumia developer. Kwa haraka Excel inakuofa wewe kufungua CSV, ndio nilichokuwa nimetoka kuzungumza, lakini inaweza ukafungua XML file kwa kutumia developer option kwa kuimport. Na hapa pia you can also export hiyo XML data yako au XML file yako ukaiexport pia, manake upate XML data. Alright, yeah. So how you can open CSV? If I double click here CSV, let me just close this first, don't save, just double click. My computer is stuck, but it should, lazima I open. Okay, that's the stack of my computer, but yeah, it's now open. Utaona inafungua, don't convert anyway. Utaona inafungua taarifa zako kama CSV, kama ambapo tulifungua mara ya kwanza. So that's how you can deal with this type of the data. Na nadhani umeshaelewa, this is comma separative and this is tab separative, au we call it tab delimiter, and this is the XML file ambayo tunaweza tukaitem pia kama HTML data source. Okay, so that's all about share, how you can share the data kutoka kwenye Excel kwenda sehemu mbalimbali na kutoka sehemu mbalimbali kuzileta kwenye Excel. Tumezungumzia tu vitu baadhi ambao ni Word document, how you can share and cheza na hizo data kutoka kwenye Excel kwenda kwenye Word na Word kwenda kwenye Excel, na then tukasee how you can share in CSV, in text and in XML file. Lakini be sure Excel haijaishia hapo tu kushare data zake. You can share in many things, many methods, many form. Okay, na huko mbele tutakuja kujifunza tu sehemu ndogo pia ya data form ambayo inaitwa Curio. Okay, so keep on watching the videos and keep on track us, because we are providing with a very comprehensive course of data analysis with Excel course. So thanks for this tutorial number 15. See you in the next tutorial, and the next tutorial will be the last tutorial
kwenye hii chapter yetu ya basics of Excel. So from hapo tutaanza kuangalia formulas, Excel formulas. Okay, thanks, see you guys.